Ghetto Radio 89.5. Nilianza kujenga vitu ambao watu mara nyingi waliniambia mimi ni chizi. Hii Kenya nafanya. Lakini nikakuwa ninaendelea hivyo polepole kama ikafika mahali sasa nikaanza kuwa najenga vitu unique. Vitu zikakuwa surprise kwa wazungu, kwa surprise kwa watu wale wako huku. Watu wakaanza kusangaa, wakaanza kuniuliza na unafanyanga hizi vitu kwa nini? Sasa ikakuwa surprise, ikakuwa sasa ninapata watu wananunua. Wananunua na si moja nimejenga, nimeusa ya kwanza ilikuwa robot. Kwa nimetengeneza nikatembea naye tao nikaiusa. Tengeneza ndege nikausa. Nimetengeneza vitu kadhaa nikausa. Sasa ni sijai kufa roho. Sometime nikiwa kwa kazi zangu au masuguli zingine utaweza pata nikiunda hili tugari. Kama si tugari ninaweza anza kwenda kufanya kustudy kitu ile naweza unda ingine. Hiyo ndio kazi yangu na kufundisha mavijana. Mimi upenda kutrain mavijana. Unajua kama sasa hivi kuna kazi, kuna mambo nyingi sana zinafanyikia mavijana. Unapata mavijana saa zingine wanafikiria vitu mbaya, lakini mimi upenda kuwatia moyo. Ninawaonyesha kutengeneza. Kama kuna pesa imepatikana pale, ninawasaidia kidogo, wanaweza kujisaidia na kujisimamia. Unajua sana sana mavijana ile kitu ina hapa Kenya yetu, mavijana wengi wanakuwa na problem sana ya kikazi, ya kifedha. Unapata huo mtu ana akili lakini ana mtu wa kumsupport. Kwa ajili Kenya yetu mara mingi sana sana mavijana, si ya kwamba wengi wanatamani kuwa waizi au vijana ni ujuzi weko naye mingi. Kama gavana inaweza support mavijana kama hao, unaweza pata tunaweza fanya kitu inaitwa innovation. Tunaunda vitu ambavyo zinasaidia hata serikali. Kwa wakati huu nilikuwa nataka kama ningeweza kupata pesa nilikuwa nataka kudesign mashine ya kudispose takataka venye inaweza siaga takataka. Hizi takataka zinatupo kama la dandola na kusanya hizo plastic na zile plastic ambao hazisiagiki zinazisiaga. Alafu ninaweza kutengeneza kama dust bill, mawe ambao zinatengeneza mawe zinaweza tengeneza mawe inaweza jenga, inaweza tengeneza drums zinapewa watu kama wale kwa huko Turukana. Vitu kama hizo, kuna vitu nyingi zinawezekana kama government wanaweza support watu kama mimi. Jujusi huko lakini fedha hakuna. Kuna fedha zinakuwa zimetolewa za youth ambao zinasaidia wale watu wako na innovation, wanaunda vitu ambao zinaweza kufanya nchi yetu ijulikane hata countries zingine. Lakini hizo fedha zisitufikiange watu kama sisi. Unapata watu kama sisi, vijana kama sisi, tunakuwa hatuwezi enda mahali kwingine, tunatumia pesa zetu kufanya kitu kama innovation. Na haijatiliwa maanani, haijakuja kutiliwa maanani kitu inaitwa innovation hapa Kenya. Unapatanga hizo vitu zinakuwa ziko chini sana kuliko vitu za wazungu. Unapata za wazungu ziko juu kuliko zetu. Lakini sisi tuna ujuzi. Kama mimi nina ujuzi sana, kama ninaweza tengeneza robot itembee, kama naweza tengeneza gari kama hii itembee, kumaanisha kwamba ninaweza fanya vitu vingi mingi sana mzuri. Sasa ni ile government imulike watu kama sisi, iwache kuangalia sana sana watu wale ambao kuna watu wana maana, kuna watu wanaweza fanya dio talent in talent ya? Kuna vitu zina maana kuzitilia maanani. Vitu kama tuseme kama zinafaa kutilia maanani sana ni vitu ambavyo vinatesa wale watu wanaweza tengeneza mashini ambazo zinaweza saidia Mkenya, kama mashini ya kulima, mashini ya kudispose kama takataka. Sasa hivi tuko na uhaba, tuko na mambo ya environment, yani takataka zinajaa kwa mito, vina makaratasi inajaa kila mahali. Hiyo ni that is a global, yani hiyo ni global, iko kila mahali, mito zinajaa takataka. Lakini kama government inaweza ku support watu kama sisi, tunaweza tengeneza mashini ambayo inaweza dispose hizo takataka na zitengeneze vitu vinaweza saidia. Sasa hii kuna vijiji mingi ukiangalia kama tuseme slum, kuna Kibira, kuna Madhare, kuna Kiambio, kuna takataka. Zile makaratasi zinaweza kukusanywa, zinasiagwa, zinatengeneza mawe ambayo inaweza jengea watu nyumba nzuri, wanaweza kuishi. Jusi tuna ujuzi wa kutengeneza mashini kama hizo. Lakini tujaweza kupata support nzuri kutoka kwa government. That is the one big problem kwa hii Kenya yetu. Sasa ile kitu mimi nilikuwa nasema ni government
iweze kuangalia hali ya vijana kama sisi ambao tuna ujuzi, na waweze kutusupport sisi, watupe pesa tuweze kuendeleza innovation. Kama saa hii ukiniangalia, niko na sola gunia mbili hapa. Hizi sola unaziona pale ni sola nyingi sana. Ninataka kuunda mashini ambayo inaweza vuruta maji, kama inaweza vuruta maji kwa urefu mbali sana. Kama pale Turukana ukiangalia, watu wanakufa na njaa, lakini tuna vitu ambavyo vinaweza tengeneza mashini inaweza vuruta maji ivurute hiyo maji kutoka kwa mahali mbali, ilete maji mahali watu weko, mifugo ipate maji. Tuko na hizo material tunaweza tengeneza, lakini hatujaweza kupata pesa ya kutosoleza kufanya hizo vitu. Ona, mimi nina sola gunia mzima ya sola, lakini sijapata pesa ya kuweza kunifanya niweze kuendelea zaidi ya kuunda. Hii ni ya kuunda mashini ya kuvuruta maji, mashini za pump maji kutoka urefu mbali, iletee watu kama wako huko Turukana wapate maji, lakini sijapata pesa. Pesa iko kwa serikali, lakini sijapata. Ni serikali yetu iweze kuangalia watu kama sisi. Anapiga pote yote tunafanya nao mboka hapa, kina Jemo na DJ kina Mzee Anyona. Big up kwanza sana kwa Mr. Freddie Engineer. Big up kwa wote wote ambao tumetoka Dando, tuna big up. Wote wote huko Ngara, big up. Na wote wa Madhare, alafu most of all, big up Ghetto Radio. Kabisa. Ghetto Radio 89.5. 5, 5, 5, 5.